Edina, Edina mama. Mama Edina, mwanangu Edina. Edina amka bana. Edina! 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 Mwanangu! Yenge kitu yani. Edina! Usinifanyie hivyo. Samanda, inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Ina maana uwaga unanifuatilia? Hapana. Imetokea tu bahati nzuri tunakutana. Vipi mzima lakini? Mimi mzima, sijui wewe. Mimi niko poa namshukuru Mungu. Unaishi mitaa hii? Mhm, hapana.
kuna mtu nikuja kuonana naye. Vipi wewe unaishi mitaa hii? Hapana, ila zamani nilikuwa nakaa huko nimeshaafu. Okay. Siku njema. Samani. Nadhani Mungu amepanga tukutane mimi na yeye mara kwa mara. Hivyo sidhani kama ni mbaya wapo kufahamiana. Mimi naitwa Saji. Mimi naitwa Barkush. Barkush. Wow. Una jina zuri sana alafu ni la tofauti. Hata wewe pia. Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu? Hapana. Unaweza ukanigeia kwako mimi nitakutafuta. Niandikie bwana. Wewe nitajie namba yako, mimi nakumbukumbu nzuri tu nitakumbuka. Sawa. 07 tangsi. 72 22 Sabata. Okay. Usiache kunicheki. Ah, sawa, usijali, nitakucheki. Hello Alice. Habari yako? Unanifuatilia? Ah. Kuna nini uliza hivyo? Kumbe hapa unatafuta nini? Come on. Alice, hii ni sehemu ya kula. Mimi nimekuja kula kama ambavyo umekuja wewe. Hapana. Anyway, never mind. Naweza nikakaa. Nimesema hapana. Kiswahili hakieleweki. Nimekielewa vizuri sana. Asante kwa kunikaribisha. Pochi nzuri. Pochi nzuri sana hii. Alice. Unaenda wapi tena? Sikiliza Alice. Tafadhali, hebu keti chini basi tuzungumze. Nizungumze kitu gani na wewe? Nitazungumza kitu gani na mtu ambaye hataki hata kunielezea vizuri yeye ni nani? Kwa hiyo kumbe hapa shida ni kwamba tu hutaki kuongea na mimi kwa sababu nimekataa kujitambulisha. Okay, fine. Mimi naitwa Bernard, ila watu wengi hupenda kuniita Ben. So Janet ni mke wako? Mr. Steve, napenda sana uchapakazi wako. Na hivi karibuni nipata pongezi kutoka kwa wakurugenzi kwa kitengo cha mtandao kimeingiza faida kubwa sana katika kampuni. Congratulations. Asante sana. Pia nashukuru kusikia hivyo. Kuona mawazo yangu yanafanywa kazi mpaka leo hii ofisi imefikia hapa. Asante sana.
Labda hujamsikia vizuri. Kitengo cha mtandao kinaonyesha kimeingiza faida kubwa sana kwenye kampuni. Hivi unajua kwa sababu gani? Watu wote ndani wamepata uongozi wao. Ila kinachonisikitisha, wewe kama kiongozi wao unaenda kinyume kabisa na imani yangu. Tajuni, mimi sipingani na uteuzi wako, bali maelekezo ni kutoa wakati akabidhiwa kazi hii, ndio napingana na kazi yako. Ila unasahau kwamba mimi ni bosi wako na unapaswa upate yale yote ambayo nakuelekeza. La sivyo, utatengeneza matabaka katika utendaji. Alipo ni bosi wako pia. Na naamini apendi kabisa habari za udaku udaku. Lakini msikilizi. Poa boss, karibu. Asante, asante Zaya. Poa. Madam yupo sifa. Ametoka, ameenda lunch, hajarudi bado. Na huyu kichaa wenu yupo? Kichaa? Kichaa gani? Huyu mnamwita nani, Junior? Mwana cheka. Sorry. Bosi. Si ndugu yako yule unamhitaji kichaa? Ha? Hivi kwa mfano mtu akiwa ndugu yako upasi kumpa sifa yake kama ni kichaa? Kwa hiyo basi, mimi na wewe ni tofauti. Baki na hiyo. Mr. Steve, sija kuruhusu ondoke na sijamaliza kikao mimi na wewe. Sijui unaenda wapi. Rudi uketi. Unaweza ukaenda. Allah. Nilikwambia ni kichaa yule. Kama singekuwa kichaa, yule jamaa singetoka ofisini kwake akiwa na furaha hiyo. Mafurahi. Niko ndani. Yupo wazi. Leo. Kichaa. Kichaa. Baba, mimi nilikuwa natoka kidogo, nienda kwa asu.